Mimi ni mkaaji wa hapa ama kwetu ni kuzaliwa ni hapa Kimathi, na mimi ni mkulima wa mchele. 2016 ndio maji iliingia hapa. Kwa hivyo 2017 tukakuja kufundishwa juu ya vyenye tunaweza kutumia maji. Kutoka hapo tukapata ujuzi kidogo. Hiyo ujuzi kidogo tuliopata, tukaona ni heri sasa tuanze kulima, kutafuta shamba. Kwa hivyo mimi nikakuja upande wangu nikaona hii kali moja iko hapa na nikalima. Kwa hivyo nilipolima nikaona muhula wa kwanza nimetoa mchele mzuri na nikaona iko na faida. Mchele siwezi nikalinganisha na kitu kingine yenye tunalima hapa. Mwanzo mchele iko na bei. Mchele haitoshi kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kupanda, kama saa ukipanda nyanya ni kweli ina pesa hata hiyo, lakini unaweza ukaipanda ukienda kule sokoni unakuta imejaa kabisa, bei inaaguka. Haya, ukipanda mahindi, mahindi haina pesa kwa sababu kama sasa ukiuza gunia moja haizidi 2500, na gunia ya mchele kwa saa hii iko na 6600 gunia moja ya kilo 100. The area, my area of jurisdiction, watu wamechapa kazi kwa sababu kama 10,000 acres zimefanywa na watu wamelima na wanasaidika. Na kwa hii area ile kitu imetoka sana sana, kwa kila ekari inatoa kama gunia 26 hivi. Penye ni mimi mwenyewe nimelima na nimepata kwa kila ekari iko na 26 bags. Kini kwa wakati huu ile agenda 4 ya serikali imekamilika hapa, vile watu wa area hii walikuwa wanachangiwa sana pewa msaada ya chakula. Lakini saa hii naona hakuna mtu atakuwa naenda kuendea hiyo msaada kwa sababu tayari hiyo kazi imefanyika venye imefaa kufanyika, sababu maji iko tayari. Na niseme Gavana Mwangi wa Iria pamoja na effort yangu kwa bunge ndio imefanya hii area ikue. Kwa hivyo mimi nasema hii area watu wamesaidika sana, wamepata kazi ya kufanya, lakini kuna several challenges zenye ziko kama nyoni na zile zinaitwa hippopotamus zinakuja kuharibia watu mchele, na kitu kingine ni kama hizo vitu zilikuwa zinaitwa konokono zilikuwa zinakata mchele sana sana. Hizo tulipewa dawa na Ministry of Agriculture kutoka kwa ofisi ya Honorable Mwaneki, ina inaitwa Masban, na ikamaliza hizo zote.